Illuminati. Because why? They become your god and you have to worship them. Unaona Kanye West. Lakini sasa hapa basi inakuaga makosa ni ujaribu kujitoa kwa Illuminati. Music industry. Kama venya Michael Jackson alijaribu basi akaanza kutoboa siri za Illuminati na akaanza kujaribu kujitoa. They are directly connected to the devil, and by selling out to them, you automatically sell out to the devil. And that's why Michael Jackson... Unaona? Wakati Michael Jackson alijaribu kujitoa, mwanzo nasikia Kanye West akisema life. Tommy Motora is a devil. Jackson grew... Michael Jackson alisema life. Tommy Motora is a devil. Na unasikia Tommy Motora amemsimamia Michael Jackson kwa muda wa miaka basi 30. Michael Jackson aliuzwa kwa shetani akiwa kijana mdogo. Alisign deal. Na wana Illuminati akiwa kijana mdogo zaidi. Ili hata ya haba basi kwa mapenzi yake. Mwanzo alipelekwa huko na Joy Jackson ambaye ni babake. Unaona? Na ukicheki vizuri tuona Michael Jackson akiwa kijana mdogo akiweka ile satanic hapa basi bila shaka pale ile alama ya satani ya 666. Oh. Mwanzo ile tiny ati unaweza fikiria ati mtu anasema mambo iko poa lakini kumaanisha 666 satanic hand symbol. Unaona? Kwa ufupi tu kitoa hiyo sign ni kuonyeshana wewe ni wa shetani. Unaabudu shetani. Shetani ndiye Mungu wako. Kuweka tu ile sign. Na Michael Jackson alianza kuiweka kitambo. Like I said. Unaona? Akajaribu kuiweka hapa basi, yani ukicheki utaona basi hii sign aliweka kwa kijana mdogo zaidi, Michael Jackson, kumaanisha alijiunga na wana Illuminati akiwa kijana mdogo zaidi. Take a look. Mwanzo wana Illuminati wali notice yeye ako na sauti nyororo. Ebu sio tu Michael Jackson aliweka gazile hapa basi sign. A top check Beyonce. And we're going to deal with her next. Unaona? Beyonce, nitakuja kueleza mengi kuhusu Beyonce. 66. 666. It's Drake. You need Drake. 66 over one eye. Huyo pia ni Illuminati. Neo. 66. Shakira. Shakira makosa. Justin Timberlake. Justin Timberlake. 6 over one eye. Hawa wote wanaweka ile hapa basi bila shaka pare sign ya shetani. 666 over one. Illuminati. Naona? Look at this next one. Alafu cheki hapa basi kwanza kuna alama nyingine ningependa ucheki zaidi. Hii wanadanganyanaga ati hapa basi bila shaka pale ati ni pyramid. Lakini hii ni Eye of Horus. Huyu ni shetani alikuwa anaabudiwa miaka mingi zaidi iliyopita. Hii ni jicho la Horus. Mungu aliyoabudiwa kule Egypt wakati wa zamani, siku za kina Moses. Often see a huyu ni shetani sio Mungu yani. Here. Anajulikana kama vile Horus. This pyramid with the eye inside is the same symbol that Jay-Z na ndio unaonaga mtu kama vile Jay-Z anatumia sign kama hii. Hii sio sign of pyramid. Hii ni sign yenye hata iko kwa pesa kwa dola American dola hapa basi sign a Mungu anajulikana kama vile Horus. Ni shetani huyu. Huyu ni shetani aliabudiwa kuropa ndo Egypt. Unaona? Mathemea aliweza kudai hapa basi. Hata Mathemea aliweza kudance na akasema basi it's all about money. Kijunga na Illuminati, pesa, mali, kila kitu utapata. Making money, cash rules everything. Mwanzo pesa ndiyo kila kitu mtazamaji. Pesa ndiyo kila kitu. Kwa Illuminati pesa utapata, lakini maisha yako lazima muuzie shetani. Let's see what the scripture say about that. Mwanzo hata Biblia yenyewe inasema namna gani? Itakuwa na faida gani ukipata ulimwengu wote na upoteze maisha yako? So imagine. That's what they do. Imagine upewe dunia yote, uwe wewe ndiye president wa ulimwengu kisha ukufe. Ina faida gani? This is 1 Timothy 6 Nuna? And 10. For the love of money. Biblia inaendelea kusema hapa basi watu watapenda pesa. Na elewa, money is root of all evil. Mambo yote mabaya yenye natandiwa hapa duniani kama vile kuabudu shetani, kuuana, kunyanganyana, hii yote watu wanafanya hivyo basi unanyanganywa pesa, unauawa mali yako ili iuzwe na kadhalika. Na kwa hivyo unafaa kupenda Mungu wako wala si kupenda pesa. Unaona? Kutumia unafaa kutumia pesa, lakini usipende pesa. Mwanzo utakuja kuabudu shetani. Na ile ukiingia kwa shetani hakuna kutoka. Mwanzo kuna mtu mmoja aliingia kwa shetani, jina lake ni Michael Jackson. Wakati alijaribu kutoka, tuone nini kilitendeka. Michael Jackson, he was spiritually lost. Michael Jackson alikuwa kwa shetani ndani. Alijua kila movement ya shetani. Mpaka wakati mmoja aliweza hapa basi kucheza wimbo ambao unasema namna gani? Ati huwezi toka ukishaingia. Watu hawakuelewa lakini yeye alijua chenye ambacho anajaribu kusema. Song about being trapped in one of his songs called You Can't Win from the movie The Wiz. Hebu sikiza akisema basi You Can't Win
hawezi ukatoka. Ukiingia ndani basi huwezi.